So. Thank you.
na wanaweza kusimama tuwakaribishe. Asante. Asante. Ujisikie huru unapokuwa nyumbani mwa Bwana. Tuseme nini kwa wageni kanisa? Wakaribishe. Moja, mbili, tatu. Mungu awabariki pamoja nasi. Lakini pia hapa kunakuwa Dr. Patrick kutoka Second Sepa El Shaddai Pans. Asante. Karibu sana na Mungu akubariki pamoja na sisi. Huko mbele tunakuwa na watumishi wa Mungu. Acha tuseme karibu kwa mashemasi, mkaribie na Mungu awabariki. Karibu kwa wainjilisti wote, mkaribie na Mungu awabariki. Karibu kwa wamama viongozi, mkaribie na Mungu awabariki. Kwaya sote, mkaribie na Mungu awabariki. Tunakuwa na hata tuseme kwanza karibu kwa ndugu Valante pamoja na mke wake. Nao wanaweza kusimama. Asante. Valante ni mtoto wa Simirna, lakini amebarikisha ndoa yake pale kwa mji wa Goma, na leo ni mara ya kwanza wanafika hapa kwa kanisa akiwa pamoja na mke wake. Sini furaha. Mungu awabariki ndugu Valante pamoja na mama, na mjisikie huru. Asante. Tunaleta karibu kwa wazee wa mahali hapa, wasimame tuwakaribishe. Kwa pastori wa mahali hapa, kwa niaba yetu wazee, tuulize mzee Moise ambaye tunapongeza mara tena. Vile mlisikia tunawatangazia, alipatwa na msiba kwa kupoteza baba mzazi. Leo yuko hapa pamoja na mama, tunawapongeza kwa niaba yetu. Pastori Moise, unaweza toa salamu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tuko na watumishi wa Mungu. Tunakuwa pamoja na mchungaji kutoka kanisa la Witness Sepake Irambira Birava. Ni mchungaji Kaboko. Karibu mchungaji. Na pastori Kidumu, simama mpokee mtumishi wa Mungu. Tunakuwa pia na pastor Pierre Mutayongwa ambaye ni mwalimu wetu kwa siku ya leo. Anaweza kusimama. Karibu sana pastor. Uko na mama? Asante. Tunasema karibu, ukaribie sisi na Mungu akubariki pamoja na sisi. Hata tulete karibu kwa baba mchungaji wa mahali hapa. Baba kama haiko mbele, iko nyuma, sababu ni kiongozi. Amen. Kwa heshima tunaomba mchungaji pamoja na mama na wasimame, tulete karibu kwao. Nawaambia kwamba tunapoona baba anakuwa pamoja nasi, tayari tunaona district yote ya Bukavu Kalagane ni yeye president. Na kwa heshima tunaleta karibu kwenu. Mungu awabariki pamoja na sisi, lakini tuache mama
ninyi atoe salamu kwa mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tunatoa pole kwa wote ambao walipatwa na shida. Mungu wa mbinguni aendelee kufariji kila mmoja na kumtia nguvu. Ninaona mwinjilisti kutoka Efeso. Naweza kusimama evangelist Shanti. Shanti Kas. Karibu sana na Mungu akubariki pamoja na sisi. Mungu atubariki sote. Amen. Haleluya. Amen. Nakukaribisha, nilikuwa nakaribisha pia ukaribie na Mungu akubariki. Asante. Wa mama pastor wote tunawaheshimu kwa jina la Yesu. Wote wasimame kwenye